hii Nyandarua ilibaki nyuma kwa mambo ya stima. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaeleze katika mpango yetu ya sasa. Na hawa wabunge ni washahidi. Waliketi chini na wizara yetu ya kawi. Hapa Nyandarua tumeweka shilingi bilioni moja na milioni 50. Mpango yetu ni kuunganisha watu 14,000 wapya Nyandarua katika huduma ya stima ya last mile. Contractor tayari yuko hapa kwa ground. Hata yule wa Ndaragwa, contractor tayari yuko hapa kwa ground. Kwa sababu hapa Ndaragwa peke yake, tunataka kuunganisha watu 3,000 kwa huduma ya stima. Na hiyo ni mwaka huu. Niko na mpango ingine na panga ya mwaka ujao. Ili tuhakikishe ya kwamba ile haikupatikana pale nyuma, sasa ipatikane kwa kasi hapa Nyandarua.